Hii leo mahakama nchini Kenya iliweza kutoa hukumu kwake ambaye anatambulikana kama Jowie Irungu katika kesi ambayo imekuwa ikiangaziwa sana kwa kipindi cha miaka 6 tokea ilipofanyika mauaji ya Monica Kimani. Jowie Irungu alipatwa na hatia ya mauaji haya tarehe 9 mwezi Februari, ila hukumu yake ilitolewa leo na akatolewa hukumu ya kunyongwa na hukumu ya kifo pale judge ama tuseme Lady Justice Grace Nzioka aliweza kuhakikisha ya kwamba Jowie will face the wrath of the law. But sasa kitu ambacho kimewashangaza wa Kenya ni kuhusiana na chapisho kutokea kwa rafiki na mwandani wa karibu wake Jowie Irungu ambaye anatambulikana kama CEO Dinda. Kupitia ukurasa wake wa kijamii ameweza kuanika na kudai ya kwamba anajua ukweli ni kwamba Jowie Irungu hakumuua Monica Kimani, ila ameubeba msalaba wa mtu ambaye ndiye mshukiwa mkuu na ndiye mhusika mkuu katika mauaji ya Monica Kimani, ambaye alimwahidi Jowie Irungu ya kwamba tutashughulika kuweza kukutoa gerezani, so usijali, we beba huu msalaba kwa sasa, lakini siku zijazo tutaweza kukuondolea mashtaka yote. Lakini imefikia mwisho kwa sababu Jowie Irungu, wale waliomwahidi ya kwamba watamuondolea mashtaka, hawakufanya chochote kile katika kumuondolea mzigo huu ambao umekuwa ukimwandama kwa kipindi cha miaka 6. Maana mpaka leo swali limekuwa chanzo kikubwa na msukumo mkubwa uliompelekea Jowie kuweza kumuua Monica Kimani ni upi? Kumbuka Jowie alikuwa ameweza kuzingiziwa pamoja na aliyekuwa mpenzi wake wa enzi zile Jackie Maribe kwamba wao ndio walikuwa wahusika wakuu katika mauaji yale. Now, an Instagram story by CEO did the brand after Jowie's death sentence raised eyebrows today. The businessman claims the first accused in the murder of Monica Kimani carried someone else's cross to his grave, giving hints that Jowie allegedly knows who committed the crime but has chosen to remain silent. Nikimnukuu, anasema hivi, Jowie Irungu official anatumia F word man, anasema these, if you ever get a chance to see these, how much did it cost for you to carry someone cross to your grave? They promised you they will get you out. Bro, confess the truth, man. You can reapply you can reappeal this sentence. Please tell the world the truth. You know who did it. Don't take this to the grave with you. Amuliza, how much did it cost for you to carry someone else's cross to your grave? They promised you they will get you out. Confess the truth, man. You can reapply this sentence. Please tell the world the truth. You know who did it. Don't take this to the grave with you. CEO Dida wrote before deleting and deactivating his Instagram account. Now, kitu hiki ni kitu cha kushangaza, maana ni kitu ambacho kimezua mazungumzo katika haya mambo na aswa katika kesi ya Jowie Irungu. Maana people have been having different reactions towards this case. Na among the many people that have had reactions ni ya kwamba many people are urging that this man was innocent, man. He is an innocent man. But his innocence goes beyond stupidity, because how do you want to carry someone else cross to the grave? Mudu uyo ni atuero kunywa uguo muthi. Ni atuero kuragwo. Riure, niki akirete uguo heterere kuragwo na nio ya andu aria moragire Monica Kimani. Tondu Monica ri, ona ungikoro Jowie ndari na ene motive ya kuraga Monica. Monica ari Murata wa Jowie Irungu wa Akuhe mono. Na ngithoma comments ri, naona nanashikua kisema, why am I experiencing the same emotions despite not knowing this individual? While condemning homicide and advocating for punishment to be served, my sentiments remain divided in this particular instance. Something is not right. Who is the other murderer?
Mamina Saro anasema kidogo kidogo have na yeye akule missing. Be safe bro, Joey atakuwa sawa. Official Mjaka anasema I told you guys now see. Jokeki anasema haya mambo yameanza kuchamuka kama hukumu imetoka na hata hajapiga nduru. Acha ningoje next episode ya Prison Lost. Carls anasema wewe ukweli utaeleweka soon. J Maumau anasema da. Otieno anasema the case was about whether Joey had murdered Monica. The why is only him who knows. Lewis Wycott says the internet is cooking. Jokeki says waiting for Harlan Namu to come with Joey confession. Hawa wengine wote ni keyboard friends and keyboard warriors. Dezingala anasema we ni kumoto mwanzee. Ambusi anasema let me tell you Joey hakuna sentence atafungwa, something I'm sure will come up. Eneka anasema this story has so many loopholes. Subira Malkia anasema shauri yake aliyavulia maji nguo yaoge. In this Kenya love yourself why let people take advantage of you. Lea Whitney anasema huyu alikuwa wapi mwenzake akiwa koti, sasa amesikia death sentence anaanza kusema Joey amebebea mtu wa msalaba, huyu pia atafuata Joey kamiti. Ni kesi kati ya kesi ambazo bado zinaendelea kuzua mazungumzo katika mitandao ya kijamii. Wewe kama msikilizaji na mtazamaji wa FM show, maana misemo ya huyu jamaa ni rafiki yake Joey, na baada ya kuisema tu hii misemo amepata kuondolewa akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram. CEO Dinda, rafiki na mwandani wa karibu wake Jowie Irungu. The question still remains, kwa sababu kulingana na maafisa wa polisi inaaminika mauaji yale yalifanyika na Joey ambao wanasema aliyafanya, lakini kulingana na utafiti na uchunguzi uliofanywa pale inaonekana ya kwamba Joey angeweza kumuua Monica kwa design ile akiwa peke yake, hivyo kuna usaidizi uliokuwepo. Na kama si Joey, basi Joey ni nani hao aliwaona wakifanya hiki kitendo na hakuweza kufunguka kuhusiana na wale waliofanya kitendo kile? Maana it seems there is a cut there is an hidden agenda in this case that every day, every minute we are trying to find it, ila kuipata inakuwa vigumu sana. Tunajaribu uchunguzi wa kila namna, ila kufumbua cha ukweli kuhusiana na kesi hii ya Jowie Irungu inakuwa vigumu sana. Maana Joey mwenyewe ameamua kubeba siri hii kwa kaburi, ila tunamwomba na kumsihi kila kukicha, Jowie Irungu, hapana beba msalaba wa mtu tena. Tafadhali ndugu yetu, usife kwa sababu ya watu ambao walifanya kitendo hiki. You know, we have seen you. We can tell by your music and how you have portrayed yourself that there is something inside of you that you might want to give out and to open about. Tungetaka sana kusikia your side of the story, ila siku moja itafanyika tu. Nihayo kwa sasa da, wewe maoni yako ni yapi? Achia maoni yako kwenye comment section. Tuungane katika video zetu zijazo. Hii ni FM show KE. Na kabla niondoke, nitakukumbusha pia mamake Joey leo akizungumza alisema my son is innocent. Mwanangu hakuua mtu, hana hatia kabisa, lakini anapitishwa tu katika mtihani kama alivyopata kupitizwa katika mtihani kwenye Biblia Joseph ama Yusufu akiwa kule katika nchi ya Misri, lakini mwishowe aliweza kuokoka na kuweza kuondolewa yale aliyokuwa amefungwa kwa ajili yake na kuambiwa ameyafanya. Hivyo mamake Joey alisema, subirini, Mwenyezi Mungu wa nafasi ya pili ataweza kumuondoa mwanangu kule gerezani. Ni hayo kwa sasa wadau. Hii ni FM Show KE.